Amina. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni darasani. Siku ya leo tutakwenda kujifunza somo la 50 katika kitabu chetu cha shule ya wanafunzi, na somo la siku ya leo linasema Petro aokolewa kutoka gerezani. Inapatikana ukurasa wa 106. Petro aokolewa kutoka gerezani. Nitaomba. Bwana Yesu, ninasema asante kwa neema yako na wakati mwingine kujifunza. Mungu wetu na Baba yetu, tunamwalika Roho wako mahali hapa. Roho Mtakatifu katamalaki, kwa maana wewe ndiye mwalimu. Mbele zako Roho Mtakatifu, ili uweze kunena nasi, ili uweze kutufundisha zaidi katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu Roho Mtakatifu kanitumie kama chombo chako katika kulifundisha somo hili, mfalme wa amani. Asante Mungu kwa sababu utakwenda kumgaia kila mmoja portion yake katika namna ambavyo Bwana umemkusudia. Tunaalika uwepo wako na nguvu zako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Amen. Kama nilivyokwisha kusema, ni somo la 50 na somo letu la siku ya leo linaitwa Petro aokolewa kutoka gerezani. Na maandiko yetu ya somo ambayo tutakwenda kusoma siku ya leo yanatoka katika kitabu cha Matendo sura ya 12 kuanzia mstari wa 1 mpaka wa 25. Na tutakwenda kusoma baada ya kupitia kweli ya Biblia, lakini pia baada ya kusoma mstari wa kukumbuka ndipo tutakapoenda kusoma maandiko yetu ya somo. Kweli ya Biblia inasema, Mungu atatufanyia njia ili tuihubiri Injili hata katikati ya mateso. Mungu atatufanyia njia ili tuihubiri Injili hata katikati ya mateso. Kama ambavyo kweli ya Biblia inatuambia hapa kwamba Mungu yuko tayari kufanya njia hata katikati ya mateso ambayo tunapitia wakati tunaifanya kazi yake ya Injili. Na kama ambavyo tutakapoenda kusoma katika hii Matendo 12, tutaenda kuona namna ambavyo Mungu aliwaokoa watumishi wake, na tutakwenda kumpitia Petro, tutaenda kuona namna ambavyo Mungu alimtoa huko katika namna ambayo kwa kweli kibinadamu ni ngumu kuweza kuiwaza au kuitegemea. Lakini kwa sababu kweli Biblia inatuambia Mungu anafanya njia ili kuihubiri Injili hata katikati ya mateso. Lakini pia napenda kukukumbusha kitu kimoja, kwamba tunaposema kweli ya Biblia inamaanisha ni uhalisia uliopo kuhusu kile kilichonenwa katika Biblia, na sio mawazo ya mtu. Lakini na hata kama ni mawazo ya mtu, yanakuwa extracted kutoka kule kwenye Bible. Yaani sawa, mtu ataelezea lakini hatatoka nje ya Biblia. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba anavyosema kwamba Mungu atatufanyia njia, inamaanisha kwamba ni kweli na ni kitu ambacho ni halisi, na ni kitu ambacho tunakiona, ni kitu ambacho tunakiishi, na ni kitu ambacho tunakisoma. Nikisema tunakisoma, ni kama hapa ambapo tunaenda kusoma kwenye Matendo hii, tunakwenda kumuona namna ambavyo Mungu anamsaidia mtumishi wake Petro, na kitu ambacho tumekiona na kukiishi, nikimaanisha kwamba ni kitu ambacho tumeona Mungu akiwatetea watumishi wake katika namna mbalimbali wakati wakiwa wanafanya kazi ya ufalme, yaani Injili. Bwana asifiwe. Lakini mstari wa kukumbuka unasema, heri ninyi watakapowashtumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Inatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 12. Tunaposema heri, naamini tunafahamu kwamba heri maana yake ni baraka. Hivyo Biblia inasema kwamba wamebarikiwa wale watu ambao watashutumiwa, wataudhiwa, watakashifiwa, watasingiziwa, lakini sababu hiyo ya kufanyiwa hivyo inakuwa based kwenye kufanya kazi ya Mungu, au kwa sababu ya kufanya kazi ya Yesu. Na ndio maana anasema hapa, watakaponenea neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Kwa hiyo wamebarikiwa wale watu tu ambao watashutumiwa au kuudhiwa kwa ajili ya Yesu.
Lakini pia Yesu anatutia moyo, anasema furahini na kushangilia. Kwa hiyo ina maana hategemei kuona tunakata tamaa, hategemei kuona tunarudi nyuma, hategemei kuona tunaacha kufanya kazi ya injili kwa sababu tunaudhiwa, kwa sababu tunashutumiwa kwa uongo. Lakini anachotegemea, anasema furahini na kushangilia, kwa sababu kuna great reward imehakikishwa kwa wale wote ambao watashutumiwa na kuudhiwa kwa uongo kwa ajili ya Yesu na hawatakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anamalizia kwa kusema ndivyo walivyowaudhi manabii. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba nyinyi sio wa kwanza. Kwa mstari wa kukumbuka ni kitu ambacho tunakumbushwa, ni kitu ambacho tunapaswa kuishi nacho kwenye maisha yetu. Hii point, unapofika kwenye pointi ya kuteseka au kupitia matatizo kwa sababu ya injili, Yesu anakukumbusha kwamba si wewe wa kwanza. Ilikuwa ni kitu ambacho kimetokea kabla yetu. Wakati wa manabii waliokuwa kabla yetu walifanyiwa vivi hivi. Lakini wao walishindwaje? Lakini wao waliwezaje? Ni kwa sababu walikuwa wanamtumaini Mungu na walikuwa tayari kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo wakati tunasoma somo hili, tunatakiwa kufahamu mambo mawili. Na jambo la kwanza ni kufahamu ni kwa namna gani waamini wanaweza kuifanya injili isonge licha ya upinzani au mateso wanayokutana nayo. Lakini pia lengo la pili ni kujua nafasi ya maombi katika kusaidia kusongesha mbele kazi ya ufalme, yaani injili. Maandiko ya somo tutasoma Matendo sura ya 12 mstari wa 1 mpaka wa 25. Karibu. Amen. Kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi 4 vya askari 4 wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari 2, amefungwa minyororo 2. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu, akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mikono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza.
Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga. Hata wakati walipokwisha kumfungulia, wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Hata kulipopambauka, askari wakaingiwa na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipomtafuta asimwone, aliwauliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akatelemkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja. Na akisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani, kwa maana nchi hiyo ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Neno la Bwana likazidi na kuenea. Na Barnaba na Sauli walipokwisha kutimiza huduma yao, wakarejea kutoka Yerusalemu, wakamchukua pamoja nao Yohana aitwaye Marko. Amin. Amin. Amen. Mungu vizuri, Mungu akubariki. Kama ambavyo tumesoma kwenye hii Matendo 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 25, naamini ni habari ambayo tunafahamu kuhusiana namna ambavyo Yakobo aliuawa, lakini pia namna ambavyo aliweza kumwokoa Petro. Sasa kwenye hii habari ambayo tumesoma hapa, tunaona wahusika wanatajwa hapa, wale main character, Yakobo, Petro, lakini na Herode. Nimewaita hivyo kwa sababu kuna vitu vya kujifunza kutokana na habari hii, lakini pia kutokana na vile vitu ambavyo wamefanya katika sura hii. Sasa lazima tuelewe kwanza Herode anayetamkwa hapa ni nani, kwa sababu mtu anaweza kujiuliza kwamba ina maana ni yule Herode toka wakati Yesu anateswa mpaka wakati huu, toka kipindi kile Yesu anazaliwa, Yesu anateswa mpaka wakati huu. Lakini Herode anayeelezewa hapa ni yule grandson wa Herode katika Mathayo ile sura ya 2 mstari wa kwanza, utasoma kwa muda wako. Yaani inamaanisha kwamba alikuwa ni mjukuu wa Herode wa kwenye Mathayo kipindi kile cha Yesu. Cha kufahamu ni kwamba kwa nini sasa Herode alikuwa anawatenda watumishi hawa mabaya. Kwa nini alimuua Yakobo, lakini kwa nini alimfunga Petro, lakini kwa nini alikuwa anatesa kanisa la Mungu. Cha kufahamu ni kwamba Herode alikuwa anatenda mabaya kwa sababu alitaka kupendwa na Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alitaka kuteka mioyo yao. Na kwa nini? Ni kwa sababu ukianza kusoma ukiwafuatilia Wayahudi ni moja ya watu ambao walikuwa hawako interested sana na habari za wao, walikuwa bado wanaendelea kumgoja Masihi wao. Kwa walikuwa waamini sana katika Yesu. Kwa hiyo sasa pia walikuwa hawako interested na hizi habari za ufalme, na ndio maana kwao haikuwa ajabu hata kuona huyu mfalme Herode akiwatenda mabaya hawa watumishi wa Mungu. Pia kwa nini alifanya hivi Herode? Ni kwa sababu hawa Wayahudi walikuwa hawapendi hawa Herode, walikuwa hawako nao. Sasa ili mfalme aweze kuwini mioyo, akachagua
kutafuta kile kitu ambacho Wayahudi walikuwa wakipendi. Akagundua kwamba hawa watu hawako interested na habari za ufalme. Ndivyo akaamua kumtesa Yakobo na kumuua, lakini pia akaamua kumfunga Petro. Lakini Yakobo anayezungumzwa hapa ni yule Yakobo ambaye ni miongoni mwa apostles. Ukisoma kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 2 pale utaona wale wanafunzi 12. Miongoni mwao utamuona Yakobo pale, ndio Yakobo ambaye anazungumziwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunamsoma Herode kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza kupitia yeye hapa. Na ukisoma mistari ya huku chini tunaona namna ambapo Mungu aliweza kumwadhibu Herode pale ambapo alitaka kuchukua utukufu wa Mungu, lakini pale ambapo alijiona yeye ni bora kuliko Mungu. Alipopata kiburi ya kujiona ya kujiona ya kwamba yeye yuko juu zaidi ya Mungu. Na ndio maana unaona hapo kwamba watu wanasema si sauti ya wanadamu, si sauti ya mwanadamu, bali ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo sometime katika maisha yetu tukumbuke kujishusha, lakini pia tukumbuke kujinyenyekeza. Kabla tujaingia zaidi sana katika somo, ni lazima tufahamu kwamba moja ya kusudi la Yesu kutuokoa ni ili sisi pia kuweza kufikia zile jamii ambazo hazijamjua Yesu bado. Lakini pia katikati ya kusudi hilo la Yesu kutuokoa ili sisi tukafanye kazi ya injili, Shetani anainua vikwazo vingi. Hili ni jambo la kufahamu sana kwamba Shetani huinua vikwazo, na si kuinua vikwazo tu, lakini pia yuko tayari kuinua watu kama kina Herode kwa ajili ya kupinga kazi ya ufalme. Lakini pia yupo tayari kuinua watu kama kina Herode kwa ajili ya kuweza kutesa kanisa. Lakini pia kupitia kanisa la kwanza tunaona namna ambavyo waamini waliteswa, lakini hatuoni hata muumini mmoja ambaye alikata tamaa. Lakini hatuoni kama kanisa lilirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mateso sio excuse ya kushindwa kufanya kazi ya Mungu. Sio excuse ya kushindwa kufanya kazi ya injili. Kwa sababu unapitia mateso, kwa sababu unapingwa na familia yako, kwa sababu kuna vipingamizi nje. Labda wewe ni mchungaji, kuna watu wanapinga huduma yako. Labda wewe ni mwinjilisti, kuna watu wanapinga huduma yako. Hivyo vikwazo vyote sio excuse ya sisi kuacha kufanya kazi ya Mungu. Lakini kinachotakiwa ni kwamba ni utayari wetu tu, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kuepuka hili, kwa sababu ni agizo kuu. Kusoma kwenye Mathayo 28:19-20 pale Yesu ameshaacha agizo. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuwa tayari tu na kumwamini Mungu, na hicho ndicho ambacho kiliwasaidia hawa watumishi wa Mungu Petro, lakini pia kanisa la kwanza. Somo letu limegawanyika katika sehemu 3. Sehemu ya kwanza ni kupitia mateso, sehemu ya pili ni kuitikia mateso, lakini sehemu ya 3 kumtumikia Mungu, na humo ndiko tutakapoangalia namna ambavyo Mungu aliweza kuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia mateso, tunaposoma kitabu cha Matendo, tunaona namna ambavyo waamini wa kanisa la kwanza walipitia mateso mbalimbali na kuwa kama ni kitu cha kawaida sana katika maisha yao ya kila siku. Na tunaona kwamba kuna waamini wengine walikufa kwa upanga kama ambavyo tuliweza kusoma hapa kwa Yakobo. Lakini pia wengine waliwekwa gerezani kama mtumishi wa Mungu hapa Petro. Ni kitu ambacho tulitegemea kwamba kingeshtusha kanisa. Ni kitu ambacho tulitegemea kwamba watu walivyoona hivyo, walivyoona namna ambavyo watumishi wa Mungu wanapitia mateso, wasingeweza kuendeleza kazi ya Mungu. Lakini watumishi hawa waliendelea kukaza kuifanya kazi ya Mungu. Tena ukifuatilia zaidi tunaona namna ambavyo watumishi hawa walivyokuwa wanatoka katika mateso, walikuwa wanatoka wakiwa na nguvu mpya. Ukisoma Petro wa kwanza 4, nitasoma Petro sura ya kwanza 4 mstari wa 12. Inasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka anayenena hapa ni Petro,
lakini pia kumbuka ni mtu ambaye ametoka katika mateso. Sasa tunaona namna gani ambavyo watumishi wa Mungu hawa walikuwa tayari, walijitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya ufalme, licha ya kuangalia yale mateso au licha ya vipingamizi ambavyo walipitia, walitoka na nguvu mpya. Na ndio maana hapa mtume Petro anatoka kwa nguvu, anasema kwamba wapenzi, msione ajabu, usishtuke unapoona kuna msiba umepita. Msiba tunaweza tukasema ni aina ya mateso au ni kitu cha kuumiza. Sasa anasema kwamba wapenzi, mnapopitia katika kipindi hichi, msione kwamba ni kitu ambacho ni kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo watumishi hawa walivyopitia kwenye mateso, walitoka na nguvu mpya. Hivyo haijalishi tunapitia nini au tunapitia mateso ya namna gani, lakini tunachopaswa sisi ni kutokukata tamaa na kuiendeleza kazi ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii tunaweza tukaona kuna watumishi wa Mungu wengi sana ambao wamepitia katika mateso. Mtu akipingwa kidogo anasusa, anakata tamaa, anaona Mungu kama amemwacha. Akiguswa tu kidogo, sisi tunataka tutembee tu katika uzuri. Tusipopitia katika mateso, tutaweza kuona thamani ya kile tulichokuwa nacho. Asipokuwepo mtu wa kukutikisa katika huduma ulionayo, huwezi kuona thamani, huwezi kwanza kumuona Mungu the way anatenda kazi kulinda hicho alichoweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hii nipende kukukumbusha kanisa kwamba unapoona unapitia katika shida, unapoona unapitia katika mateso, kama usifikirie kuacha kazi ya Mungu wala kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie sana. Ukisoma kwenye Isaya 40:31, neno la Mungu linatutia nguvu, linasema kwamba wale wanaomcha Mungu watapaa juu kama tai, hawatazimia mioyo, hawatachoka wajapotembea, wajapopiga mbio. Kwa hiyo tuzidi kutumia maandiko haya kwa ajili ya kuweza kututia moyo ili tuweze kufanya kazi ya ufalme zaidi. Amina. Sasa swali la kujiuliza kama kanisa, je, leo hii wewe ukipata mateso au kipingamizi kwa sababu ya kazi ya injili, utafanya nini? Kwa hiyo tuendelee kujiuliza swali hili. Je, leo hii nitakuwa kama Petro? Nitainuka kwa nguvu mpya? Nitaweza kufanya kwa bidii zaidi kuliko ile nguvu ya mwanzo? Kwa hiyo tujiulize, utafanya nini au utamwacha Mungu? Lakini pia tutakwenda kuangalia sehemu ya pili ya somo, inasema kuitikia mateso. Kupitia somo hili tunaweza kujifunza miitikio mbalimbali kwa waumini pale ambapo walipitia mateso. Na tutaenda kuona miitikio ya namna tatu. Tutaenda kuona namna ambavyo kanisa liliitikia, tutaenda kuona namna ambavyo Petro aliitikia, na tunaenda kuona namna ambavyo Mungu aliitikia. Sasa kanisa liliitikiaje wakati wa mateso? Baada tu ya kanisa kupata taarifa kwamba Petro amekamatwa, yupo gerezani, tunaona kanisa lilishikamana, liliungana na likaamua kumwitia Bwana. Kuna pointi ya kujifunza hapa. Je, wewe hapo unapopata taarifa mbaya, huwa kitu cha kwanza unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Huwa unalia, huwa unashtuka, huwa unakata tamaa, huwa una panic. Unaweza ukakumbuka zile hali ambazo wewe huwa unapitia. Lakini tunaona kanisa lilipopata taarifa ya mtumishi wa Mungu Petro kwamba amekamatwa, walikutanika kwa pamoja, wakaanza kulitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hichi ndicho kitu ambacho tunapaswa kujifunza kama kanisa. Na ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu hii ilikuwa ni desturi ya kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa la waombaji, na kitabu cha Matendo kinatupa picha halisi ya namna ambavyo kanisa la kwanza lilikuwa, lakini namna ambavyo sisi kanisa la sasa tunapaswa kuwa
kama kanisa la kwanza. Sasa kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa la maombi, ambapo hii tunaweza tukaona mwanzo wake ilikuwa kwenye Matendo 1:14. Tunaona pale baada ya Yesu kupaa na malaika kuwapa maelekezo pale, kuwaambia kwamba mnavyomwona ameondoka kwa namna hii ndivyo atakavyorudi. Wakakumbuka ile mission ambao walipewa, wakarudi kule juu orofani kwa ajili ya kuweza kufanyeje? Kutulia. Wana wait for the promise. Wanasubiria ile ahadi ambayo Yesu alifanyeje? Aliwaambia. Kwa hiyo wanasema kwamba walikuwa wanasali kwa pamoja, walikuwa wanaomega mkate kwa pamoja. Kwa hiyo lilikuwa ni kanisa la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ambacho kwa haraka tungetegemea kwamba kanisa hili lingekimbia, lingejificha, lakini tunaona kwamba kanisa hili halikufanya hivyo. Lilimjua Mungu waliye naye. Lilijua nguvu ya maombi. Lakini pia tunaweza tukasema kwamba leo hii tungesema kwamba walipokuwa wamekutanika kwa ajili ya kuomba, walikumbuka ile Zaburi 46 mstari wa kwanza inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Sisi tupo na faida, yani tuko benefited. Yani tuna uafadhali. Kwa sababu gani? Tuna kitu ambacho kinatutia moyo. Tuna Biblia ambayo kuna maandiko mengi yameandikwa huko kwa ajili ya kututia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo unapopitia katika shida au taabu yoyote, kumbuka Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Haleluya kanisa. Cha kuona pia hapa, tunaona kwamba baada ya kanisa hili kuomba, waliomba lakini walikuwa kama vile wana imani ndogo. Ukisoma kwenye mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona pale ambapo yule Roda alivyoenda kuambia, mbona kama ni Petro amekuja, wakasema una wazimu. Ndio watu hao waliokuwa wanaomba muda uliopita, lakini sasa hivi anasema una wazimu. Lakini cha kushangaza ni kwamba Mungu alijibu. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Sometimes Mungu anachohitaji ni sisi kumtumaini yeye kwanza. Haijalishi kiwango cha imani tulichokuwa nacho, japo hii haimaanishi kwamba tutakiwi kukuza imani yetu kila inapoitwa leo, lakini Mungu anaweza lakini hapa tunajifunza kwamba sometimes Mungu anaangalia ule moyo wako wa kumwamini na kumtegemea yeye, na ile imani kidogo ambayo umemwelezea yeye, na anafanya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo cha kujifunza pia ni kwamba haitufundishi kuwa na imani ndogo, hapana. Lakini hii inatufundisha kwamba Mungu anahitaji imani tu ya kumwamini yeye kwamba anaweza kufanya chochote wakati wowote sawa sawa na mapenzi yake. Ni wewe tu kumtegemea Mungu. Katika maisha yako, cha kwanza ni kumtegemea Mungu na kumtumaini Mungu kwamba anaweza kufanya chochote. Lakini namna ya pili tunaenda kuona namna ambavyo Petro aliitikia. Ukisoma mstari wa 6, kuna kitu ambacho kilinishtua lakini kilinifanya nitafakari sana nilivyokuwa ninajifunza somo hili, lakini pia nilivyokuwa ninaandaa. Tunaona Petro analala. Tunaona Petro analala na yupo kwenye matatizo. Biblia haijaandika tu, ila kuna kitu cha kukipata hapa. Petro hakulala kikawaida. Inamaanisha kwamba alikuwa anajua Mungu aliyemsaidia toka huko nyuma kote, Mungu aliyemtuma, na Mungu aliyemwahidi kwamba atakuwa naye wakati wote, hata katika lile anaweza akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunachoweza kujifunza ni ile kutulia mikononi mwa Mungu, kutokuwa na
panic, kutokuwa na hofu, kutokuwa na mashaka, Petro alilala. Tunajifunza kwamba leo hii mtumishi wa Mungu, unapopitia katika shida au matatizo, don't panic. Usipanic, kwa sababu tuliye naye ndani yetu ni mkuu kuliko mkuu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lakini nilipokuwa nasoma zaidi, nikajaribu kutafakari. Maybe sisi tuliona kama vile yupo gerezani, lakini ndio uhalisia. Lakini Petro alichokifanya, kwa namna ambavyo nilivyotafakari mimi, ni kwamba aligeuza ile condition ya wakati ule, akageuza lile gereza kama sehemu yake ya usalama. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba of course kulikuwa na askari vikosi 4 walikuwa wanamlinda Petro. Wakati huo kama Petro angekuwa nje ya gereza, angekuwa yuko hatarini kukutana na vipingamizi vingine na matatizo mengine nje. Lakini by that time tunaona kwamba aliona kama ni sehemu fulani ambayo inampa usalama, lakini kiuhalisia yuko matatizoni. Ninachotaka kukicapture hapa ni kitu gani? Ni kwamba unaweza ukageuza ile hali ya maisha ambayo unaipitia kwenye maisha yako kama mtumishi wa Mungu, isiwe ni big topic kwenye maisha yako. Yaani isiwe ni kitu cha kukizungumzia sana, ikawa ni big issue, ikamzidi hata Mungu aliye naye. Kwa sababu kuna msemo unasema hivi, hatusemi Mungu ona tatizo nililonalo, bali kuna msemo unasema tatizo ona Mungu niliye naye. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ndivyo ambavyo nafikiri Petro alifanya. Akasema, wamenifunga gerezani, ninageuza sehemu hii kama kuwa sehemu ya usalama, mtumishi wa Mungu ninalindwa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kilimsaidia kumpa Petro stamina ya kutokuwa na hofu. Petro alilala. Ni kitu ambacho kimenifanya nitafakari, sometime na furahi na naendelea kutafakari zaidi. Ni nini ambacho kimegusiwa hapa? Kuna siri gani hapa? Petro kulala. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa tunaweza kuona kwamba how this man was assured about his God. Ni kwa namna gani huyu mtu alikuwa na imani juu ya Mungu wake. Alikuwa anamwamini vipi Mungu? Cha kukapcha hapa pia ni kwamba tunapaswa kupandisha imani zetu katika kumwamini Mungu. Tusimwekee Mungu limitation. Tusimlimiti Mungu kwamba katika hili Bwana mimi siwezi kutoka. Kweli hapa mimi na Mungu tumekamatika. Lasha. Ambacho tunapaswa kujifunza hapa ni kwamba tujifunze kurest katika mikono ya Mungu. Haijalishi matatizo gani ambayo tunapitia katika maisha. Haleluya kanisa. So hii ni level nyingine ya imani. Ndicho nilichokinoti hapa. Sasa swali, je, wewe unapopitia katika mateso unakuwa na mwitikio upi? Kama ambavyo niliuliza hapo mwanzo. Unakuwa na hofu? Unakata tamaa? Au unalia? Au unakwenda kumkimbilia jirani yako, unaenda kumwambia mtu mpendwa mwenzako, mimi napitia hiki? Au jambo la kwanza, unainua macho yako juu kumtazama yule aliyeweka hicho ndani yako? Tunga Zaburi 121 nasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Bali msaada wangu u katika Bwana. Kwa wakati wote jua kabisa msaada wako upo kwa Mungu peke yake. Mungu huyo ndo ataamua amtumie nani kwa ajili ya kukusaidia kutoka huko. Kwa cha kwanza, nenda kwa mtoa msaada ili akudirect uende wapi ukachukue msaada wako. Haleluya kanisa. Amen. Hii pia tunaweza kujifunza kwa wale vijana 3 wa Kiebrania kutoka katika kitabu cha Daniel. Tunaona ambavyo walichukuliwa wakatupwa katika tanuru la moto. Lakini wale majamaa walikuwa na kauli ya ujasiri, wakasema, Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na mkono wako. Kumbuka hapa tunazidi kutiwa moyo kama kanisa. Haleluya. Hii kitu inashtusha. Hata nafikiri wakati wa mfalme alishangaa. Wapo katika tanuru la moto, lakini still wanaendelea kukumbuka kuwa Mungu anaweza kuwaokoa. Kuna siri gani kwa huyu Mungu wao? Sasa kama wakati wa mfalme aligundua hicho, na sisi lazima tutafute siri iliyopo kwa Mungu wetu.
Kwa nini walisema hivi hawa watumishi wa Mungu watatu, na kwa nini wakati huo mtumishi wa Mungu Petro alilala? Sasa tutakwenda kuangalia sehemu ya tatu na ya mwisho katika somo hili, kumtumaini Mungu nyakati za mateso. Na hapa tutakwenda kuangalia the way ambavyo Mungu aliweza kuitikia. Tunaona katika sura hii ya 12 namna Mungu alivyojibu baada ya kanisa lile kuomba. Tunapaswa kumwamini na kumtegemea yeye tu kuwa anaweza kutuokoa katika namna atakayo yeye, zaidi ambavyo tunawaza, zaidi ambavyo tunafikiria. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa mwitikio wa Mungu tunaona kwamba Mungu alijibu. Lakini cha kushangaza ni kwamba alijibu katika namna ambayo ni zaidi ya ambavyo tuliwaza. Sometime unaweza ukaomba, sometime unaweza kupitia katika tatizo, mfano ili kanisa likatafakari likasema sawa tunaomba, lakini ili yule mtumishi wa Mungu apone pale, atoke kwenye yale mateso, yani labda pale Mungu awaue wote. Yani awaue, yani apitishe radi waue walinzi wote ili atoke. Hapo walikuwa wanawaza wao. Naweza nikasema hivyo, tunaweza tukawaza hivyo. Lakini Mungu wetu anafanya zaidi ambavyo tunawaza. Alifanya zaidi. Tunaona kwamba alituma malaika, akaenda akampiga Petro ubavuni, akamwambia kijana wangu amka, Mungu ameshatuma msaada wake. Wakapita kana kwamba wanapita kwenye red carpet. Yani hawana shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu wetu anafanya. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu wetu anatenda. Kwa hiyo huo ndio mwitikio wa Mungu hapo tulipoweza kuona katika hii sura ya 12. Lakini kama nilivyosema, cha kuzingatia ni kuwa Mungu hujibu au huitikia zaidi ya mawazo yetu. Sasa unaweza kukutia moyo Efeso 3:20 inavyosema kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa sana zaidi ambavyo tunawaza, zaidi ambavyo tunaomba, zaidi ambavyo tunatafakari. Haleluya. Sasa tutakwenda kuangalia swali, na swali hili nitahitaji tulijadili wote kama darasa. Kwa nini Mungu aliruhusu Yakobo afe kwa upanga wakati Petro alimuokoa kwa muujiza mkubwa? Je, hii inapingana na ahadi ya Mungu kuwa huwalinda watumishi wake sawa sawa na Zaburi 34:19? Swali langu liko hapo. Ni kwa nini Mungu aliruhusu Yakobo afe, alafu akaja akamuokoa Petro? Kwa nini asingewaokoa wote kwa wakati mmoja? Na je, hii inapingana na ahadi ya Mungu kuwa yeye huwalinda watumishi wake dhidi ya kila aina ya mateso au upinzani ambao wanapitia? Karibuni kanisa kwa ajili ya kuweza kujibu swali hili. Karibu Dr. Edna. Amen. Mimi naomba nijaribu kwa kidogo ninavyoelewa. Naweza nikasema nahisi kwamba ninachofahamu, Mungu anaweka kusudi ndani ya kila muamini na ndani ya kila mtumishi. Akiweka kusudi mpaka lile litimilizwe kusudi ambalo ameliweka ndani yako. Kwa nikiangalia kwa hali hiyo halisi, naamini kwamba kusudi la Mungu ambao aliliweka kwa Yakobo kwa wakati ule lilikuwa limeshatimilizwa. Ndio maana akaruhusu hivyo, alafu akamuokoa Petro. Amen. Kwa sababu kusudi lake lilikuwa hiyo ni kwa Amen. Na mimi niliwaza zaidi kwamba ni Petro, yale mapito ya watumishi wa Mungu kuna namna yaliamsha wajibu wa kanisa kuwaombea watumishi wa Mungu, kwa sababu tunaona kanisa liliingia kwa juhudi kuomba baada ya kuona Yakobo kachinjwa, na Petro naye kakamatwa, wakajifungia wakaanza kumtafuta Mungu, wakaomba na kumtafuta Mungu kwa juhudi, wakawaombea pia watumishi wa Mungu, na Mungu kweli akatokeza neema. Kwa hiyo ilinifundisha pia kwamba ni muhimu sana kuombea watumishi wa Mungu. Amen. Wanasimama kwa ajili yetu, yani ni muhimu sana, kwa sababu bila maombi, yani kulikuwa kuna hali fulani ya kanisa kujisahau
likawa tu linaona tu kawaida, lakini lisijue kwamba liko vitani, linawindwa. Kwa hiyo baada ya Yakobo kuuawa, hawakutulia. Tunaona walijifungia, wakaanza kumtafuta Mungu. Walikuwa wanaomba, lakini ilikuwa kama hilo eneo wamelisahau. Walipoendelea kumwomba Mungu, mkono wa Bwana ukatokeza msaada na malaika wa Bwana akamuokoa Petro. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwa upande huo. Amen. Amina, tumpigie makofi. Na waliotangulia, lakini ninaweza kuongezea kwamba Petro alikuwa ni kama kiongozi, na Biblia inasema ya kwamba shetani ana target kimfano katika kanisa letu hili, akimpiga mchungaji na maana kondoo wengine watatawanyika. Kwa hiyo kukamatwa kwa Petro ni kama vile wamemkamata mchungaji. Kwa hiyo na wale kondoo waliopo ni kama wanasema sisi ni kina nani kama Petro amekamatwa. Na ndio maana unaona wanaomba kwa bidii, wanaona kama vile sisi tunafuatia kukamatwa. Kwa hiyo ndicho kilichotokea, na ndio maana unaona malaika alipoenda kumwamsha Petro alimpiga ubavuni, ni kama vile alikuwa analiamsha kanisa. Kanisa ni kama vile lilikuwa limelala. Kwa hiyo yule malaika alipompiga ubavuni ni kama alikuwa analiamsha kanisa, na ndio maana unaona Petro alishinda alipoamka na malaika akamtoa katika ile gereza. Amen. Siko mbali na watumishi ambao wamechangia kuhusiana na hilo somo. Ni somo ambalo linatufundisha namna gani ambavyo tunaweza kutetea injili ya Kristo Yesu katika mazingira ambayo kama hawa watumishi wa Bwana ambavyo waliweza kutana changamoto kwenye huduma hii, na tukijifunza kwa jinsi ambavyo Yakobo aliuawa. Ukiangalia makusudi ya Mungu angeweza kumwokoa, lakini Mungu anapotaka kutimiza kusudi lake anaweza kuruhusu ile mapenzi yake iweze kutimia. Tunaona Yakobo alikuwa ni mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya kutetea jina la Bwana, na tukiangalia kwa ujumla watumishi wote au mitume wote walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya kutetea injili ya Kristo Yesu. Kwa hiyo ukiangalia kipimo kama hicho cha Yakobo kufa pale, Bwana angeweza kumwokoa, lakini kama vile mtumishi wa kwanza ambavyo amezungumzia kwamba kwa ajili ya kusudi la Mungu liweze kusonga mbele, ndio maana Mungu aliruhusu liweze kutokea hivyo. Tunaona hata kwa mtumishi mwingine Stefano aliweza kuuawa kwa kupiga mawe. Mungu angeweza kumwokoa Stefano, lakini Mungu aliruhusu itokee hivyo ili kwamba kusudi lake liweze kusonga mbele. Amen. Amen. Tumpigie makofi. Anaamua sawa sawa na mapenzi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaweza tukasema kwamba sisi huku ambao tunapokea sasa matokeo, tunaweza tukasema aya, kwa nini akuokoa wote sasa? Wote si watumishi wake. Lakini Mungu huwa anafanya sawa sawa na mapenzi yake mwenyewe. Lakini pia jambo la pili ni kwa sababu kifo na muujiza vyote vilifaa kwa wakati huo, kwa sababu kifo kinaonyesha injili haiwezi kuzuiliwa kwa kifo, lakini pia muujiza wa Petro unaonyesha kuwa Mungu ana nguvu kuliko wafalme wa dunia. Haleluya kanisa. Lakini pia naweza nikasema kwamba kwa nini alimwacha Petro, ni kwa sababu kwanza kabisa tukikumbuka kule kwenye ahadi ya Yesu, kule kwenye Mathayo 16:18 anavyosema kwamba wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo kupitia mtumishi wa Mungu Petro, Yesu alitegemea kuinua kanisa ambalo hata milango ya kuzimu haitalishinda. Na tunaona wakati huo ilikuwa bado haijawa completed, haijakamilika hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Petro alihitaji kuendeleza kazi ya ufalme zaidi, na hii imethibitishwa katika hiyo ahadi ya Yesu. Lakini pia Petro alikuwa ni kiongozi katika baraza la Yerusalemu, lakini pia kuokolewa kwa Petro kuliwatia moyo sana kanisa la Yerusalemu. That's why ukisoma kwenye mstari wa 17 tunaona alituma habari ili wazidi kutiwa moyo zaidi huko. Kuna taarifa alituma ziende huko Yerusalemu ili watakaposikia hii habari wazidi kutiwa moyo kama kanisa. Lakini pia Yakobo kwa nini alikufa? Ni kwa sababu alimaliza mbio zake mapema na alikuwa amefanya kazi yake ya utume, na kifo chake kilikuwa ushuhuda wenye nguvu kwa Wayahudi na Wakristo wengine. Haleluya, haleluya. Amina.
Kwa Petro pia alikuwa ni mhubiri, aliachwa kwa ajili ya kuhubiri huko kwa Kornelio na mataifa, lakini pia alikuwa bado hajaandika zile barua mbili zile za Petro. Kwa hiyo bado alihitaji muda zaidi wa kubaki kwa ajili ya kuweza kutimiliza hilo. Mungu awabariki. Nitakamilisha kwa kusoma Iishi Kweli wiki hii. Thubutu kushuhudia habari za Yesu hata kama utapata mateso. Unaweza kujua kwa uhakika kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe na atakutunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunakwenda kutendea kazi. Tumeshatiwa moyo hapa, tumeshapata mafundisho, tunakwenda kufanya kazi ya Yesu. Haijalishi mateso gani tutakwenda kupitia. Tuwe na hakika kwamba Mungu atatutoa. Na hapa utaona kitabu, utaona picha inamwelezea mama hapa, anasema tubuni na kuiamini Injili, sitaacha kumhubiri Yesu hata iweje. Wakati huo kuna vitisho, kuna mateso, kuna ghasia, kuna kupigwa, kuuawa na kufungwa. Haleluya kanisa. Amina. Wakati nahitimisha, napenda kuliacha swali hili na mchungaji atatusaidia, kwa sababu ni watu wengi wamekuwa wakiuliza, lakini pia na mimi nahitaji kupata habari zaidi juu ya mstari huu. Wakati tunasoma hii sura ya 12, tunaona kuna sehemu wanasema hapana, hawezi kuwa Petro, labda ni malaika wake. Kwa hiyo kumekuwa na mafundisho mengi sana kuhusiana na mstari huu. Lakini ashukuriwe Yesu ametupa neema ya kuweza kujifunza somo hili, na mchungaji atakuja kuclarify zaidi maana ya andiko hili. Mungu awabariki sana, na Mungu anathamini sana muda wako. Asante. Karibu mchungaji.